Kawangware tutume, tukachukue sataka. Tutume, tutume na mini giant. Nitume, papa, nitume. Nitume, nitume papa. Nachutua, yenu kuchutua. Nitume, mimi, nitume. Wende, nitume papa, nitume bayaji, nitume. Nitume na mini giant, nitume. Nairobi metuonea, imetuumia ndimu. Ananika tumefika, tukai tu hapa. Pumusike. Umeonelea tukae hapa? Hapa. Na ukae vizuri, unajua kuna siku nilikaa hapo usi yako ikaniingia kwa nini? Ikaanza kuleta. Ikaniingia kwa nguo. Ikaleta aibu. Unajua sasa hiyo unatatizi hivyo na una upiri. Unaenda kufanya hivi. Tuna. Mtoni. Yes. Mimi nakwambia ni kumekauka. Si cha Nairobi. Hiyo kiwanja nilikuambia Jumapili ikwangi mzuri. Nakwambia ya sitawahi preach tena Jumapili. Jumapili nitakuwa na preach kwa kanisa peke yake. Aya, kanisa na hata hatuna kanisa. Yetu inaitango Jesus is going this way international ministry. Hiyo ndio kanisa yetu. Ehe. Oye, mchungaji, mtumishi? Nyaroka ni nini mbaya? Nakwambia nyaroka leo ametuweka. Is he put it as? Yes, ametuweka sana na huyu matamu naona ni kama anaweza toa kitu mtu. Kuna huyu matamu anakaa. Hello. Ah, kwa nini? Sisi parapara zetu mwetu yeka chopo. Nini mbaya gaya? Ui, we, nini mbaya? Nini mbaya? Hata mnasikia vibaya ni kama naumwa na tumbo, naumwa na kichwa, hata tamu yangu tuko confused. Hizo vitu zote siangekuwa maiti. Usiweke mzigo chini basi kama unaumwa na mgongo. Sasa nitakusaidia aje. Unaweza nisaidia tu na simu yako niongee na tatangu. Simu. Hebu nipe namba yake. 0733 5689. 0733 5689. Kwani hizo namba za simu ni kama na, ni kama pesa 300. Hiki kichana ni kichinga sana. Hata namwambia msaidie, namwambia namba ya simu. Hello. Ah, inalia ni. Ongea naye. Aro. Ama nina ebusi. Wacha nitafute network. Sawa. Ati yona. Hello. Hello madam. Ah, mzuri sana. Eh, uko salama? Niko sawa. You look settled. Ndio. Ah, niko sawa mimi. We are preachers. Yes, we are preachers. And sisi ni waombi. We can pray for you. Kuna alikuwa anaanguka hapa, nimemsaidia simu yangu aongee naye pale kwanza. Anasema ajisikii vizuri. Oh. Ameenda. Anaongelea wapi? Wewe ngoja. Niko naongelea hapa. Wait closer, wait closer. Ah, msana ameenda je wewe? Ngojeni hapana. Leta tukushikie hii. Mnamjua msana? Yeah, tunamjua. Unamjua? Yeah, leta tukusaidie. Mimi hebu ngoja. We can help you. Wewe. Look for her. Mimi na simu yangu. Muangalie vizuri usipomuone tarabuka kabisa. Eh. Hii ni mapasta. Ameenda kitafadhali. Yeah. Utachua hii Nairobi. Eke yeka Bangwari. Twende na hii. Wewe nani? Sasa. Ya utachua. Wewe ukota kwanza. Mtu wa. Wewe.